jina la Yesu. Mchawi wa kazi yako anayetafuka maneno juu ya maisha yako, juu ya kazi yako, juu ya watoto wako afe katika jina la Yesu. Anapoona biashara najobo chilela kama mashandeli anaweza kupea ushuhuda wao. Ingia mama mashandeli makofi. Anaweza kupea ushuhuda yeye amekaa kunjia. Hello. Hello. Kwenye kuna nguvu katika jina la mahali. Haleluya. Jina la mahali lina nguvu. Nilikuwa nijaribu kutafuta wajaliwa kwa tondima na yeye. Kene ni hapo jamii. James baada ya kujamii. Nasa adelua pipo ya najua hii maana ya. But hawajui pia. Wamesema pia wanisikia tu wanaitwa hii. Kuna nguvu katika jina. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Amen. Nataka tuingie hapa. Nataka tusome na wewe. Haleluya. Amen. Nataka tusome na wewe. Na sister Lisa. Open with me. First Chronicles. Wakuswenye wa itayari, wa inglisha wa itayari, yabi gai? First Chronicles chapter 4 verse 10. Tuwazie 9 na 10. Kwa haraka. Nasema ya kwamba.